Mtazamaji, kutafakari hayo ni kwamba Rais Dr. William Ruto amekariri kujitolea kwa serikali kuhakikisha usalama wa kutosha katika maeneo yanayokumbwa mara kwa mara na visa vya uhalifu. Akiongea wakati wa gwaride la kufuzu kwa kundi jipya la polisi wa utawala katika chuo cha mafunzo kwa maafisa hao eneo la Embakasi, kaunti ya Nairobi, Rais aliahidi kukomesha visa vya ujambazi na wizi wa mifugo katika enzi ya utawala wake. Wakati huo, Rais Ruto aliwahimiza maafisa hao wapya kuwa na uhusiano mwema na raia ili kuboresha uwezo wao wa kudumisha usalama katika jamii. Baada ya miezi 9 ya mafunzo ya kina katika chuo cha mafunzo kwa maafisa wa huduma ya taifa ya polisi mtaani Embakasi na mazoezi ya takriban miezi 3 katika kambi ya mafunzo ya nyanjani ya Kedong, makurutu 1995 wameapishwa walipofuzu kuwa maafisa kamili wa polisi wa utawala. Rais William Ruto amewataka maafisa hao wapya kuzingatia maadili ya kitaifa na kujikakamua kujali maslahi ya raia katika utekelezaji wa majukumu yao ya kutumikia taifa hili. May the Almighty God protect you and bless the work of your hands. And may he grant you the wisdom and fortitude to serve with distinction even when you are faced with challenges and dangerous situations. Akitambua changamoto nyingi za usalama zinazokumba nchi hii na kanda hii kwa jumla, ni vikundi ambavyo vimeweza kumaliza kupita mbele ya mheshimiwa rais. Rais alitoa hakikisho la kukomesha visa vya uhalifu na wizi wa mifugo katika enzi za utawala wake. Sote tuungane na kila mmoja wetu afanye sehemu ambaye ako naye ya kazi kwa uadilifu, kwa kujitolea, kwa bidii, ili tuweze kutengeneza taifa ambayo itatufaa sote. Na kikundi cha S chini ya parade adjutant. Wakati huo huo, Rais Ruto ametoa wito kwa kitengo cha usalama katika kaunti ya Nairobi kusaidia katika upanzi wa miti ili kuimarisha juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Nauliza wanajeshi, askari wetu wa polisi, askari wetu wa prison wanaoishi hapa Nairobi watusaidie kupanda miti milioni 10 hapa Nairobi wakiungana na kaunti yetu ya Nairobi chini ya governor wetu mheshimiwa Sakaja. Nimemuuliza ya kwamba washirikiane na wizara yetu ya mambo ya mazingira vile vile na Kenya Forest Service. Waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki alisema wizara yake itahakikisha maafisa wa usalama wanafanya kazi kwa kuzingatia maadili ya kikazi bila kujihusisha katika siasa. Katika idara hii ya usalama, mheshimiwa rais, umeendelea kutuongoza na kutuelekeza na umetuambia jinsi unavyotaka kuona vikosi vyetu vya usalama wa nchi vikifanya kazi kulinda maisha na mali ya mwananchi, kutopendelea upande wowote, kutojiingiza katika siasa na kuwa waaminifu kwa katiba ya nchi yetu na sheria za nchi. In terms of politics, rais ako na jeshi yake ya siasa ambaye mimi ndiye kamanda ya hiyo jeshi, na kwa wakati huu hatuhitaji nyinyi kwa hiyo jeshi. Nyinyi ni jeshi ya IG, mfanye kazi ya kulinda Wakenya na maisha yao. Maafisa hao wapya watapatiwa muda wa kupumzika kabla ya kutumwa kuhudumu katika maeneo mbalimbali.